endelea na ratiba yetu za kila siku ama ratiba yetu ya leo. Amjambo watoto wazuri? Jambo. Hebu jipigieni makofi kwa kwa usafi mlionao. Mmependeza kweli. Kwa jina naitwa Asmani Shoko, natokea Sogea Sato. Asanteni sana. Mmependeza. Mbona mjampigia makofi? Mbona mpigia makofi? Sababu sasa hivi mazingira yetu yatakuwa safi kwenye shule. Asanteni sana. Wageni wetu ambao umetufikia asubuhi hii, tupende kusema kwamba ni zawadi ambayo kimsingi imekuja kwa wakati wake. Tulikuwa na upungufu wa sehemu ya kuhifadhi taka kwa ajili ya kwenda kuchoma, lakini kwa siku ya leo umebadilisha jiografia na historia katika utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tuseme tu kwa niaba ya mkuu wa wangu wa kazi, maana ni kitengo ambacho amenipa kukisimamia, kitengo cha usafi katika utunzaji wa mazingira kwenye shule. Ikiwapendeza tena, tuwaombe tukumbuke. Hata sio shukuru sana kwa mgeni wetu. Kama msemaji wa kwanza alivyosema, tuishie hapa. Tunatamani sana kupata vitendea kazi ambavyo vitusogeze kutoka hapa tulipo, tusogeza mbele. Wazazi wanachangia elimu, lakini kipato chao kilivyo kidogo, wanasumbuka kidogo. Kama ikiwapendeza, watupelekea salamu. Najua kuna elimu zitabaki wakati mnataka kufunga mradi. Kuna mashine ambazo mlikuwa mnatumia, kompyuta, fotokopi. Ikiwapendeza mkatukumbuka, nayo itakuwa sio mbaya. Ingawa msaidia anasema cha kupewa kina nyongeza, sisi tunaomba tena. Ninajua maneno yangu yatafika na mtatufikiria. Asanteni sana. Haya, baada ya kusema hayo, wanafunzi naomba kila mtu arudi kwenye mpaka hapo tutakapokuwa tumemaliza mradi wetu. Nashukuru sana kwa mapokezi yenu. Naomba niwatakie siku njema. Amjakumbuka kusema mwanzo wa